nafanya mkutano huu ili tuangazie vizuri uwekezaji uliofanywa na serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan katika usafiri na usafirishaji majini. Ndugu zangu waandishi wa habari, uwekezaji unaofanywa na serikali unafanywa katika maziwa yote, ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa na pia katika bahari ya Hindi. Lakini hebu nianze kuzungumzia uwekezaji mkubwa ambao unafanywa katika ziwa hili, ziwa Victoria. Kwanza, katika maeneo yote hayo ya maziwa Victoria, Tanganyika, Nyasa na bahari ya Hindi, miradi inayoendelea kwa sasa ambayo serikali ya awamu ya 6 inatekeleza ina thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 1. Mtaona ni kwa kiasi gani serikali inatazama eneo la usafiri na usafirishaji majini kama eneo la kimkakati ambalo linatakiwa lichangie kwa sehemu kubwa katika uchumi wa nchi yetu. Sasa tuanze na hapa katika ziwa Victoria. Kama nilivyosema, nimewadokeza mwanzoni kwamba hapa tupo katika MV Mwanza, New MV Mwanza. Tarehe 26 mwezi Januari, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Mwigulu Lameck Nchemba Madelu alikuja kuzindua rasmi safari za meli hii ambayo tuko juu yake muda huu. Naomba kuambia ndugu zangu wa Tanzania, meli hii ni moja ya mafanikio makubwa ambayo Watanzania tunatakiwa kujivunia. Ni meli kubwa, nimesema awali, ni meli kubwa kuliko zote katika maji baridi barani Afrika. Hakuna meli nyingine inayofikia ukubwa wa meli hii. Meli yenye uwezo wa kubeba abiria 1200, yenye uwezo wa kubeba mizigo tani 400, itakayofanya kazi katika maeneo, katika bandari za nchi zote zinazozunguka katika ziwa Victoria. Ni uwekezaji mkubwa. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha mradi huu unakamilika. Wakati anaingia madarakani tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2021, meli hii ujenzi wake ulikuwa takriban 40%. Katika kipindi chake cha miaka 5 amehakikisha meli hii inakamilika kwa 100%. Wakati anaingia madarakani, hata fedha ambazo mkandarasi, kampuni ya kutoka Korea iliyokuwa inafanya ujenzi wa meli hii, alikuwa amelipwa takriban shilingi bilioni 36 tu. Lakini kama nilivyowaambia, meli hii ujenzi wake umegharimu shilingi bilioni 123. Manake fedha nyingine yote Mheshimiwa Rais amesimamia kuhakikisha meli hii inakamilika, na Tanzania inaandika tu sio historia, bali inajiweka katika nafasi kubwa ya kunufaika na uchumi wa eneo hili la ziwa Victoria. Hili ni jambo kubwa ambalo kila Mtanzania anapaswa kujivunia. Niliwadokeza mwanzoni, meli hii ina upana wa mita 92, ina urefu wa mita 92.6, ina upana wa mita 17, ina kimo cha mita 20, ghorofa zaidi ya 4 kama unajenga nyumba ya Msukuma kuishi hapa Mwanza, ghorofa 4. Kwa ni bonge la dude ambalo limejengwa hapa kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Na tunafurahi kwamba wakati wa ujenzi sio tu kwamba tumepata meli, lakini tumepata ujuzi. Vijana wetu takriban 200 wakiwemo mainjinia na mafundi wa kawaida walishirikiana na Wakorea kuhakikisha wanajenga meli hii. Kwa maana yake tumeongeza uwezo wetu, ujuzi wetu kwa vijana wetu wa kujenga meli kubwa, na hili ni jambo kubwa, ni lazima sote tujivunie. Ndugu zangu waandishi wa habari, kutokana na uwekezaji huu, naomba nizungumze mambo mawili matatu na watani zangu wa kanda ya ziwa. Naomba nizungumze na wawekezaji wa Tanzania. Naomba nizungumze na wafanyabiashara. Naomba nizungumze na wadau mbalimbali ambao wako tayari kuja kuwekeza Tanzania. Serikali imetekeleza jukumu lake la kujenga mazingira bora ya uwekezaji. Ni meli ambayo kweli inatumika kusafirisha watu na mizigo, lakini hapa tuitazame hii meli kwa jicho zaidi ya kusafirisha abiria na mizigo. Na waombeni ndugu zangu, meli hii tukiiona, cha kwanza tulione suluhisho la usafiri wa abiria na mizigo. Na waombeni sana tuone fursa muhimu na adhimu ya utalii. Serikali inategemea kuona utalii unakuwa kwa kasi kubwa hapa Mwanza, unakuwa kwa kasi kubwa Bukoba na kwingine. Watalii waje hapa Mwanza, watembelee maeneo mbalimbali ya utalii ya kanda ya ziwa, waende Serengeti, waende Rubondo, waende Burigi Chato. Naomba kuambia, najua watalii wengi wanakwenda Serengeti, lakini nifichue siri ambayo haisemwi sana.
Kutokea Mwanza kwenda Serengeti ni jirani zaidi kuliko kutokea sehemu nyingine yoyote. Meli ipo, njooni tutumie. Mheshimiwa Rais anaimarisha uwanja wa ndege wa Mwanza. Ndege zinazokuja Mwanza ni kubwa. Mimi naishi Dodoma, makao makuu ya nchi. Kule tunakwenda kwa Bombardier. Mwanza inakuja Boeing 737-9 Max, au zinakuja zile Airbus 220. Ndege kubwa zinakuja hapa Mwanza. Ni kwa sababu Mwanza ni eneo la kimkakati. Kwa hivyo ndugu zangu, mnaofanya biashara ya utalii, hakuna sababu ya kuogopa kufanya kazi Mwanza. Mimi nategemea katika kipindi kifupi tukija Mwanza hapa tuone ofisi na makampuni makubwa ya utalii yamekuja kuwekeza. Watu waingie kwenye hii meli. Kwenye hii meli na madaraja mpaka executive royal kabisa. Kuna chumba ndani unalala kama umelala kwenye hoteli ya 5 star. Unatalii, unapunguza stress. Siku hizi kuna matatizo ya afya ya akili. Njoo usafiri na meli. Unakula zako meli, unatoka zako hapo, unakwenda Bukoba, utakwenda Kisumu, utakwenda Port Bell huko, utakwenda wapi, unazunguka. Unakula maisha ndani ya hii meli. Utalala, utakunywa, utalala, utaamka. Wanaotaka kufunga ndoa, utafunga ndoa humu ndani, utafanya sherehe, vipaimara, komnyo ya kwanza na kila kitu unaweza kufanya ndani ya hii meli. Tutumie meli hii kiutalii. Lakini tukiona hii meli, pia tuone suluhisho la uhakika la kukua kwa biashara mbalimbali. Biashara za madini. Maeneo ya kanda hii ya Ziwa ni maeneo ya madini. Biashara za mazao. Ndugu zangu wa kanda ya Ziwa ni wazalishaji wa mazao. Pamba, mazao ya mifugo, nyama, samaki, maziwa. Lakini pia hili ni eneo ambalo kibiashara liko kimkakati. Ukifanya biashara maeneo ya kanda ya Ziwa na uwepo wa meli hii, una uhakika wa kufanya biashara Tanzania, Kenya, Uganda na kote ambako uwepo wa meli hii unawezesha ama unarahisisha mambo ya kufanya biashara. Nchi za DRC, Sudan Kusini, Rwanda na Burundi. Kwa tunaweza kufanya kazi. Kwa hiyo naomba watu mbalimbali wenye mipango ya uwekezaji, wenye biashara, iangalieni hii meli kimkakati. Serikali itasikitika sana baada ya uwekezaji huu wa zaidi ya shilingi bilioni 123. Tuone meli hii inakosa abiria. Tuone meli hii inakosa mizigo. Tuone meli hii haifanyi watu wafanye biashara. Watu hawapati pesa. Mimi ningependa siku nikija kwa watani wangu hapa niitwe, nipewe zawadi za kurundika, nikampelekee Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya. Hiyo itakuwa ni jambo kubwa na jema, na itakuwa ni maana halisi ya meli yetu hii kujengwa hapa. Na yako mambo mengi ambayo tunaendelea kuyafanya, yakiwemo ya upanuzi wa uwanja wa ndege. Mnafahamu tumekuwa na mradi wa upanuzi wa uwanja wa ndege pale ambao tumeutengea takriban shilingi bilioni 29.3. Tunajenga terminal pale ambayo itakuwa na uwezo wa kuchukua takriban abiria 400, lakini na mizigo na kuwezesha kukuza biashara. Lakini pamoja na lile jengo ambalo mnaliona pale ambalo limeanza kujenga muda mrefu kidogo, pia serikali imeamua kufanya uamuzi mwingine mkubwa. Tumeona kwa hadhi ya Mwanza na lile jengo haviendani. Kwa lile jengo tutalimalizia, litatumika kwa shughuli nyingine za uwanja wetu wa ndege wa Mwanza, lakini serikali imeanza mchakato, na hivi ninavyozungumza nanyi hata mchoro umekamilika. Tunataka tujenge terminal kubwa na ya kisasa kwa ajili ya Mwanza. Hatuwezi tukawa tuna kituo, tuna uwanja wa ndege wa kimkakati wa maziwa makuu hapa Mwanza, halafu tukawa na uwanja wa ndege wa Njanja. Kwa tunataka tutengeneze uwanja wa ndege mkubwa na wa kisasa. Mheshimiwa Rais ameshaelekeza kazi ifanyike na tunajiandaa kuanza huo mradi mkubwa katika siku za karibuni.